Salamu alaikum, karibuni Abdias Kitchen. Leo nataka kuonesha jinsi ya kutengeneza pancake ya jam. Jam ya kijiko moja tablespoon na mafuta ya kijiko mbili, butter mayai mbili, unga nusu kikombe, maziwa ya nusu kikombe, vanilla, chumvi na baking. Acha nianze sasa. Nianze kukoroga. Chumbi nishaweka, unga na maziwa na vanila. Chucha ndo ikae. Kae mzuri, unga unga sifate. Yeah.
haraka una unatumia ban mbili. Natumia karai mbili kama uko na haraka. Unaweka kwa hii unatoa hii. Ukitupa hapo ndani kazi inaenda haraka. Namaliza haraka yani. Uweke mafuta kwa sababu umekoroga na mafuta. Mafuta badala unaweka ndio umekoroga nayo. Kwa hivyo uweke mafuta. Bora karai ushabanguza na mafuta mara ya kwanza. Ndiyo hiyo pancake. Tumemaliza alhamdulillah. Usisahau kusubscribe channel yangu. Ukifanya hivyo unaona vile ni nzuri, ni tamu. Sasa hii ni design nyingine ya kupika pancake. Unachukua jam, ukimix unatokea hii kada tena. Ndiyo inatokea hivi. Sasa kwa herini ya kuonana, salamu alaikum. Usisahau kusubscribe channel. Inshallah. Kwa herini.